Nisema gari yako dream car ni mama yangu Range Rover. Range Rover. Safo na watu hatuwezi afford the Range Rover. Mhm. But tunaweza afford yetu. Ya surprise ndio hakuna. So I just have a like a small like miss kwa mtu wa surprise sana. Ali. Njo. Tunafanya guess work, sio? Yeah. Range Rover iko hapa ndani. It's a Range Rover. So, situfungue hii kitu na pesa. That's for you. It's not that I'm gifting you. You know me, who gift day. Yeah, I have no specific day to gift. Now, speaking like a true Luo man. Luo man! True Luo man! I might be lying. In TV. Nataka kuona nini? Fungua. In the count of one, two, three. Unafungua. Makofi ya jamii. This side again. Toxic. Zichukue hiyo wewe. Ngoja nipate mtu pia. Nimepata points. Wetu mbili mbona mkavua hiyo? Why this photo?